Unga mkono William Ruto, Moses Kuria. Haya, Nyali hamjambo? Hamjambo Sarajevo? Ah, nisalimieni, nisalimieni, asanti, asanti. Hey, hii ni Nyali. Mmetoka kama vile ukule kwetu tumetoka. Jamani watu wa Nyali, wacha niwaambie. Sisi wakati tuliingia katika hii kipindi cha pili cha Uhuru Kenyatta, akakuja akatuambia ati William Ruto ni mbaya. Tukamwambia goja, hiyo tutaongea. Lakini kwanza tuongee mambo ya kahawa yetu. Goja tuongee mambo ya biashara yetu imeporomoka. Goja tuongee watu wetu wote wameishia kwa mashairo. Tukamwambia tumetoka na tukamwambia hatupangungui. Na tukamwambia huyo William Ruto ambao unasema ni mbaya, upende usipende, huo ndio tutafuata. Mimi nimeshangaa. Wacha niwaambie jamani, mimi nimesafiri dunia mzima. Mimi nahurumia hii mji ya Mombasa. Jamani, mmepoteza miaka 10. 10 wasted years. Ni kweli ama si kweli? Huyu kijana huyu rafiki yangu Mohamed Ali, miaka 5 peke yake ameonyesha ile inawezekana, si ndio? Si ameonyesha ile inawezekana. Sasa wale wengine miaka 10 ni Katarina. Sasa halafu mimi nasikia mnabadilika kutoka Katarina, mnaleta Snapchat, sijui Instagram. Hai, hapo ndio Mohamed Ali aliniambianga, mtu amechizi halafu anarogwa tena. Si ni kweli? Mtakataa hiyo maneno? Mtachoka kama sisi? Wewe tangu mwaka wa 1992 Mkikuyu hajawahi kupigia mtu mwingine kura. Safari hii 99% ya Wakikuyu tunampigia kura William Samoei Ruto. Tutaenda hiyo safari pamoja? Tutaenda pamoja. Ya pili, yule Raila Odinga nyinyi mnampigia kila wakati, wacha niwachanue. Niwachanue ama nisiwachanue? Niwachanue ama nisiwachanue? Huyo Raila ambaye mlikuwa mnampigia kura sio huyu. Huyu ni mwingine. Kwanza huyu amezeeka kabisa. Huyu hata akikuwa aende ile baraza la mawaziri saa 2, saa 4 atakuwa amelala. Wewe unategemea ndume ambaye imezeeka atizalishe gama yako italala huko ndani? Wewe nini bana wewe jamani? Pili, huyo Raila Odinga ni contractor. Amepewa kazi. Maana ya handshake, Rais Uhuru Kenyatta akinyamba, kazi ya Raila ni kusema hiyo sio mnyambo, ni manukato. Uhuru akichukua badali anaitoa hapa anaipeleka huko, Raila anasema hiyo hiyo tosha, hiyo ni mzuri. Huyu Mohamed Ali, huyu Pablo, wakati alileta mswada huko bunge, bahari irudishwe hapa, mambo ya badali irudishwe hapa. Mimi mwenyewe mbunge wa Uhuru Kenyatta. Unajua mimi ndio mbunge wa Uhuru Kenyatta. Mimi hata Uhuru Kenyatta akitaja hitaji basali, mimi ndio nampea basali. Eh? Mimi nikasupport, nikapitia sahihi kusupport huyu Mohamed Ali. Lakini wajinga wengine wenu hapa, kama Mishiboko hapa akasema hawezi kupiga, ati 001 hajasema. Eh? Na mimi sio hapa. Na nikasema badali lazima ibakie wapi? Badali lazima ibakie wapi? So huyo Raila Odinga ni contractor ya Uhuru Kenyatta. Wa kuwanyang'anya mashamba yenu, kuwanyang'anya badali yenu, na kuhakikisha kwamba nyinyi mlale pale pale pale. Mtapigia kura huyu Pablo huyu? Mtapigia kura Mohamed Ali? Mtapigia Mohamed Ali? Haya Mohamed Ali, mimi niko na kazi moja. Wewe Pablo, niko na kazi moja nataka kukutuma. Kazi ya mashule umefanya, asanti sana. Kazi ya masoko umefanya. Ukirudi bunge, tafadhali nakupatia kazi. Mimi napenda watoto sana sana sana. Tafadhali maliza mihadharati hapa Mombasa. Mimi wacha niwaambie jamani, wa mama, wa mama, hata kama hamuna sababu nyingine ya kukataa watu, umwakatae kwa sababu ya watoto wenu kupewa mihadharati. Mimi mtu akipea mtoto yangu mihadharati, naweza kumpiga risasi ya matako mapema. Kwa hivyo huyu Pablo akirudi amalize mihadharati wapi? Na unajua wale wako katika hiyo kinyang'anyiro na huyu Sarai, hao ndio suppliers na consumers wa hii mihadharati. Kwa hivyo hata wale Sarai utumalizie suppliers
na consumers wa miadarati. Mutapigia kura William Ruto. Mutasimama na UDA. Mutasimama na MC wa UDA. Mutasimama na wabuka wa UDA. Mutasimama na Uzarai. Mutasimama na Wima Ndabuyu. Unajua watu wamebarikiwa kwa njia tofauti. Yule Wima Ndabuyu mko nayo mlimchagua sababu ya mwili. So safari mchagua mtu sababu ya akili. Sasa Mungu abariki na alida sana. Wangapi wanasema nimwite Moses Kuria awapige risasi ya matako? Sawa. Moses, nikipata ugavana ukuja na risasi uwapige wapi? Haya, sasa naenda huko Machakos. Na mimi nataka